Mstari wa pili. Biblia inasema nao wamewachukua mateka. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo. Hawakuwa wote. Na wakuu wote. Ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake wajasoma vizuri. Mstari wa pili. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo. Nao hawakuwaua wowote. Ila wakawachukua wakaenda zao. Wakaenda zao. Basi mstari wa tatu. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama ulikuwa umechoma moto. Mji umechoma moto. Na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Mstari wa nne. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao, na kulia. Hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka. Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Kwa nini Abigaili wakamweka kwa heshima sana? Abigaili Daudi hakumpata kirahisi. Muujiza uliopata hujapata kirahisi. Anayechezea muujiza wako leo ataipata. Yes. Leo ataipata. Yes. Wewe huwezi kukaa hapa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni afu mtu akuchezee. Haiwezekani. Yes. Wewe upokee hapa muujiza kirahisi. Unatoa muda, unatoa masaa yako hapa kanisani, hawezi kukuchezea. Haiwezekani. Sikia, kaa chini nikwambie. Yes. Daudi alikuwa ametoka vitani. Akasikia njaa. Akawatuma watumwa wake waende wakaombe chakula. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa tajiri sana anaitwa Nabal, mkata manyoya wa Kalme. Superstar wa utajiri kama wewe ulivyo tajiri. Amen. Yes. Tajiri mzuri. Jamaa huyu alikuwa mchoyo. Anaweza wapa watu wengine chakula lakini si watu wa Mungu. Kama ulivyo na mchoyo, kama mke wako mchoyo atabadilika. Yes. Kama mke wako mchoyo atabadilika. Atabadilika. Asipobadilika mwambie na pia amekuja kwenye kambi ya maadui, hizi tabia zako leo zinashughulikiwa. Yes, yes. Neno linasema Daudi akawaambia wakaombe chakula. Akawaambia yeye Daudi ni nani? Kwanza watu wengi siku hizo wanajiita watu wa Mungu. Tumewaona wengi sana. Mwambie amna hapa. Daudi anajiita mtu aliyemwagia oroho, wewe unajiita wewe. Mtu aliyemwagia mafuta, umeoga maji ya nabii Esther, uko na jiwe ndani, unajiita, watakujua wewe nani. Yes. Kapmwagia mafuta na nabii anaitwa Samuel, ambaye mama yake aliomba mipomo inapupuchika hekaluni. Ambaye mama yake aliacha chakula, alisema nipewe tu mtoto kwa kumkomesha Penina. Mtu si wa kawaida. Wamecheza na watu lakini sio wewe. Unahubiriwa na nabii ambaye Mungu ameshamtaka yeye. Unahubiriwa na nabii ambaye ameshakataliwa na watu wanaomfahamu lakini wewe ndo unamwambia. Sikia nikwambie dada, neema leo ninaiacha ndani yako ya vazi. Watu watakuogopa. Yes. Watu watakuogopa. Yes. Mtoto huyo alikuwa si wa kawaida. Ni mtoto ambaye mama yake aliacha chakula. Aliacha kila kitu. Akamlilia Mungu hekaluni. Ndiye ambaye alifanya kwa mara ya kwanza nabii akafeli nabii. Alipomuona tu akimtafuta Mungu, akamwambia wewe mama, umelewa? Kwa mara ya kwanza Eli anafeli unabii. Akamwambia sijalewa, namtafuta Mungu. Ni mtoto amezaliwa kwenye viuno vya mwanamke ambaye amepupuchika na machozi. Ameutaka muujiza kwa kumfanya tu adui ajue yuko Mungu. Mtoto si wa kawaida. Nani amechukua vitu vyako wewe? Wewe ni mtoto wangu si wa kawaida. Nimekuzaa mimi kwa hii madhabahu. Lazima upokee muujiza wako. Lazima mwaka huu uelewe. Lazima mwaka huu uelewe. Lazima mwaka huu uchenge. Mwaka huu utakupita bure. Mwaka huu utakupita bure. Mwaka huu utakupita bure. Naona unamiliki kazi yako. Yes.
Akasema amesema watu wengi wanajiita watumishi. Akasema sawa. Kama bwana wangu aishivyo nitamuondoa. Na mimi nasema kama bwana aishivyo adui yako ni adui wa PMIC. Yes. Adui wa PMIC ni adui wa Mungu. Yes. Na dhabahu inamshughulikia. Yes. Yes. Say point. Point. Daudi hasira zikiwa zimemshuka ili akaimalize ile familia. Neno linasema Abigaili akaandaa chakula kitamu. Kumbe ile jamaa ilikuwa na mwanamke anajua kupika matikodiko. Yes. Chakula kitamu. Afu mwanamke anamjua Mungu. Mwanamke anamjua Mungu. Anamjua Mungu. Mungu abadilishe mke wako baba. Amen. Mungu abadilishe mume wako mama. I receive. Abigaili akamwendea Daudi. Neno linasema alipofika mbele ya Daudi alipiga magoti. Ndio maana hapa nawafundishaga kupiga magoti. Alipiga magoti. Alipopiga magoti akamwambia nina nini na wewe? Akamwambia yokoe nyumba yangu. Si mimi. Mrehemu mume wangu. Akaomba msamaha mpaka kwa mume wake. Akamwambia mpaka mume wake ingawa ametenda mabaya. Akamwambia nimeandaa kitu kidogo. Naomba ule. Naomba ule. Daudi alipokula tu akamnokia Abigaili. Wacha wakuchezea sana. Nasema leo utakutana na watu wako wa baraka. Yes. Wacha kukanyagia chini sana. Nasema utakutana na watu wako wa baraka. Yes. Hata pili utakutana na watu wako wa baraka. Hata pili utakutana na baraka yako. Say I receive. I receive. Jesus. Neno linasema Abigaili Nabali alikuwa msikilizi Abigaili. Alikuwa amelewa siku hiyo. Abigaili neno linasema alikaa akamtazama. Akataka kumwambia. Neno linasema Abigaili akajisema moyoni mwake, hata nikimwambia itakuwa kama jiwe yatapita. Maana amelewa sasa. Unanisikia mwanamke unapenda sana kuhukumu hukumu. Unanisikiliza? Umeambiwa uje chama. Mume kachitoka tu huko kafika mlangoni. Ulikuwa wapi? Nilijua tu. Ulipita kwa wake zako. Atakutoa meno. Atakutoa na utanikumbuka. Kumbuka alichofanya Abigaili. Tunaelewana? Umepiga tu simu mara moja, sijui mara mbili. Umemwona tu mtu, hata habari yako haipo. Kwa nini unapokea simu zangu? Wewe, who are you? Hata kama ni mume wako, kwa nini unaniuliza hivi? Hapo umekaa kimya. Hata mimi hapo sitegemei amina hapo. Wafikia hapo nategemea amina. Badilika. Wacha kufuatilia mtu wewe, utakufa pressure. Utakufa? Mtoto wa Nabii Esther akimuona tu, si alimpigia mara 10 hajapokea. Akimuona tu. Hey, I know you baby. Na chuo ulikuwa busy sana. Ulikuwa busy. Karibu unywe na chai. Unaweka na maji hapa. Yeye mwenyewe anasema, lakini yule mtu yule dada mchungu sana. Dada anasema nikamwone. Huyu analopoka nini? Kumbe ameweka maji kwenye ile chai ya rangi. Yes. Wacha kuuliza wewe, wacha malaika wamshughulikie. Hadi sisi tunachuo tupokee simu zangu. Nakuuliza sana. Nimepiga mara 10 wewe. Kwani hata Mungu si umemuomba sana? Mama. Kwani usipokuwa mtoto wa mwenzio? Nyamaza. Kimya. Fanya mambo kimya. Kimya. Sema na comment. Na comment. Sema utafanya kile kile. Utafanya kile kile. Letio mpaka na petripi. Nilijua tu mpaka isi. Na kujua wewe. Nimepiga mara 10 unaanza kuhesabu. Wewe kwanza huna kazi za kufanya. Kwanza uombi, maombi nimekupa. Uombi, huo muda ungeenda kuomba. Ungeenda? Kuomba. Huwezi kumbadilisha mtu wewe. Anaweza kubadilisha mtu ni Mungu. Kama kumsikiliza mamake na babake walivyomwambia kwa duniani kuna ukimwi, oga mke mmoja asikii. Wewe huwezi. Ukiniamini mimi, ukaomba maombi na ukupa, utambadilisha. Mungu wangu utaweza kumbadilisha mtu. Yes. Lakini acha kuharasi mtu. Kuanzia leo kama wewe mtoto wa PMIC na PS, usiulize mume wako anapofika kwa nini kupokea simu. Kuanzia leo mwisho. Weka tu maji kwenye chai ya rangi au ya maziwa. Mwambie utasema yote hapa. Hapa utasema. Yes. Na mimi sichezee. Hapa utasema. Hapo tafanyaje? Alafu namwambia baby, uko busy sana. Kunywa chai kidogo napiga na magoti.
Mtu anagusa familia yako, mtu anagusa watoto wako, mtu anagusa familia yako, mtu anagusa